tumekuja. Asante sana kazi iepushe wapongeze kwa makofi mazuri tujenge taifa muziki wao wenye kufana. Hivi sasa mheshimiwa rais na wapisha jeshi letu la wanaanga wanavyofahamika kama CAF theater troop waweze kutuletea mchezo wa kuigiza unaosema safisha nyumba. Karibuni. We. Hey, yani mom. Mimi nawacha watoto ndani ya nyumba. Binti mnatupatupa sasale. Yani hamujui mimi ni mtu mwanamke ambaye nimechaguliwa na jeshi. Mimi nimepewa mark. Hebu kuja weka viti pande hii. Mnaweka pande gani? Ndio hivi si mama. Baba yenu kwa Kopulo Kimondoro amefanya kazi kubwa. Hata saa hii sasa yeye ni warrant officer 1. Keme. Hey mom, tunakupenda tu sana. Lakini kelele. Atikelele. Atikelele. Wewe ngojea hata kama unafanya kazi, ngojea kwako ndio utatawala. Hapa ni kwangu ba. Mom sienda amefail. Yeye alikuwa anafanya hiyo kazi. Wewe boy. Yes. Unajua wewe kila wakati unasema mom. Mom usimuumize wacha. Usimuumize kitu gani? Mom usimuumize. Hapa bembeleza mbona kama. Mom wakie huyu. Usiharibu ni mdogo sana. Wakati nilikusomesha, nilikuwa nakubembeleza. Baba yenu akikuja mimi ndiye anapanda. Hata ndio yeye amekuja. Mke wangu. Kimondolo. Mke wangu. Kimondolo au wani Kimondolo. Habari yako. Karibu. Hey. Gadi. Hakuna mtu ananipokelea. Hey dad. Afadhali umekuja dad. Unakuja na nini dad? Pole mimi sina nguvu kama wewe, mimi ndio na retire size. Umekuja na nini baka hapa? Eh? Umekuja na nini? Chap chap. Ndege ni nyingi. Nimekuja na ndege inaitwa Spartan. Haraka paka embakasi paka hapa. Chap chap. No wonder. Yaani unajua mimi nachangaa. Nilikwambia kumbuka ndege zimeongezeka ziko mingi. Kama ulisema ni Skytrack. Skytrack. Ukasema Cessna. Wow. Spoiled for choice. Yani mmenunua ndege kabisa. Kabisa. Habari zenu lakini. Nzuri sana dada. Kuna watu unaona wanakaa ni kama ambao hao eh. Tumeshtuka kuona dada. Leo umekuja hapa dada. Leo umekuja hapa sana tumeshtuka. Hebu niambie shida iko wapi? Hakuna shida dada. Tuko napanga nyumba tu lakini mambo iko sawa. Unaona vile nyumba iko sawa siku hizi. Mama akisuka ati hapana, mimi nilisikia mama yenu akilalamika hapa. Nataka kumsaidia. Kimondolo. Kwa sababu unaona mmekuwa wakubwa. Hizi jeshi ba. Sikia. Mmekuwa wa. Sisi jeshi, lete watoto ndani ya nyumba, lete pande hii watoto wakae hapa. Ndio ueleze story yote. Tusitangazie majirani. Ingieni ndani ya nyumba. Kuja. Hala. Ingieni ndani. Nasikia mmekuwa wakubwa, mmepata makazi zenu. Sasa mtakusaidia mama yenu. Ndio nyumba lazima tutasafisha, tutanyoosha namna hii. Mkiwa kwa hii nyumba kumbukeni mko nyumbani. Na hiyo ndio kitu mimi nasisitiza. Habari ya Kisumu Kisumu Shipyard. Hii inaitwa Kenya Shipyard Limited. Kule kazi kabisa. Sio unakumbuka hata ilifunguliwa rasmi. Sasa hii yote ni samaki umekula mpaka kitambi imekuwa kubwa namna hiyo. Sasa dadi, angalia vile wewe ni mrefu. Mimi najaribu tu nione kama tutatoshana hata kama ni kwa upana. Yaani unataka kurefuka lakini kwa upana. Hapo sasa. Nasikia unaenda kazini. Dada hata nimechelewa sina masaa. Niko na mkutano the next 3 hours. Weka bidii. Kibre. Mama. Kumbuka ile kazi baba yako anafanya. Ni utawala inaanzia juu. Yeye ameelekea mwelekeo mzuri. Hata ungekuwa na kanyaga kubwa ba. Unakoja nini? Mama kwa heri. Bye. Sawa. Umesikia? We, come on. Dadi. Mambo. Iko salama dadi. Habari yako? Iko salama baba. Kwa nini mama yako anahangaika kipika hapa na wewe kwa? Dadi niko na kazi mingi. Kazi yako ya kudunga watu sindano kwa sababu unafanya referral hospital hapa sawa sio? Si kudunga. Ni kuatibu dadi. Kimondolo. Mimi ningeomba apigwe transfer apelekwe Moi referral hospital. Ataenda hata kama ni Moi referral hospital. Eldoret. I'll be happy. Mimi sitaki kusikia mama yako anashika mwiko na kuhangaika hapa mambo ya kupika na nimezaa mtoto wa kike. Umesikia? Nimesikia dadi. Eh, wewe nenda kazini. Sawa, mpaki salama. Nzuri sana dadi. Kile kitu yangu Mimi mama yangu akinipigia simu akinielezea token kwa hizi nyumba haisimami. Mambo ni makompyuta, masimu na kila kitu. Kweli dadi, NMS dadi. Ni NMS tangu niingie NMS. Ni NMS hiyo ya kuingia kwa express wewe kukata tikiti huko juu sasa imekuingia paka siku hizi. Hata nimemia mashurubu kama mkubwa wangu dadi. Umeka mashurubu. Yaani umeka mashurubu kama mkubwa wako.
wiki, anapenda kuiga wakubwa. Lakini uike, hile tabia wamefanya mzuri. Suno on express. Iko sawa, gari zinapita nyue. Kuna accounting zangu, maesabu nataka kufanya za benefits na kila kitu. Na dio dad, dio dad. Na kuitaji hapa jioni. Sawa dad. Na hii area mimi sitaki kuona makaratasi mpande. Italambwa yote. Ngae kabisa. Italambwa yote. Na sitaki kusikia mamenyo akilalamika wewe. Wakilia aende kuja kidogo Kimondolo. Iko story. Ati? Unaona hii kijana hii? Hii ni msigo uko nayo. Mimi usikomesha. Mimi si nawachana na wewe. Wewe? Hapana dad. Kila ukienda kazini mama ananilemea hapa nyumbani. Ananigonga gonga tu. How do you sit? Unakaaje wewe? Na kukonga. Unanigonga. Unataka nibembeleshe wewe? Unataka nikubembeleze? Unataka nikubebe? Simenyonyesha wewe, alafu tena bado nibembeleze? Usiposoma. Shida yako boy ni moja. Hodi hapa. You are very bright lakini nidhamu hauna. Hodi hapa. Umesikia? Kimondolo. Wachana. Endelea na kasi ya nyumba. Mkupa kuja hapa. Jefwa, Maina. Jefwa Maina. Maina Jefwa. Unashtuka kitu gani? Hata umepewa hii kubwa. Ah, hii ni ile msichana yetu. Huyu ndio sasa Mrs. Kimondolo mwenyewe. Mrs. Kimondolo. Mrs. Yes. Kimondolo mwenyewe ndio huyu. Na kalikuwa kasichana kadogo. Kalikuwa kemba, bangole vile nimelisha. Atakuwa anakajia. Ametoka, watu wakuta kiondoka, beba hivi tuondoka. Pilika huko. Pilika huko. Bila kuambia hii jeshi imetushaidi. Yaani nyinyi wakati mlikuja wajia ati nyinyi askari ya Kenya Air Force. Ingine askari ni watu hatari. Anakuja ingine. Askari ni watu hatari. Sasa mimi nimejifunika pole pole naita. Sikiza mama. Eh? Hii kazi yetu ya jeshi you have to remove yourself. Lazima ujitolee. Kweli mnajitolea. Na uweke bidii. Na ndio manake hiyo bidii nilipata nileza kukupata. Mama ndio huyu mama jibu. Sasa hebu nieleze wewe umenipa yako. Nyumba nimenyoosha. Umefagia. Sikiza. Zile shida ulikuwa nazo kidogo kidogo zimeisha. Uongozi wa nyumba unaanza kutoka juu. Kama vile uongozi wa nchi inaanza kutoka juu. Wacha sikudanganye. Hata rais wetu. Kabisa. Uhuru. Nani anaongoza yeye? Ni mama mwenyewe ndio na kama si mimi. Sikiza hapa. Mimi nakaa kama yeye. Kabisa. Unajua siri yake ni moja. Na ndio naona kama umetumia hapa kwako. Kabisa. Ametumia kitu inaitwa transformative leadership. Transformative leadership, yes. Hiyo tumefunzwa juzi mwaka na ndio sababu mimi nikapewa kusimamiwa hata nimekuona. Nini sasa wewe nini? Wewe unakuja sasa umetoka nje Kimondolo, hebu niambie wewe na hii Biblia marehemu Ireli, mmetoana wapi? Kwani shida iko wapi? Kwani shida iko wapi? Sikiliza ni yako. Hizi Kimondolo. Hapana, wewe umeona? Amesikiliza yeye. Kwani kuna hii wapi? Ni kama yako na siri, anajua ni kitu gani lilete hapa. Kwani ni kwaje nimekuumeleta hapa? Ni nini wewe mama? Hapana, jirani yangu lakini hata wewe nyamazi imekaa. Hapo umefuka mpaka wapi? Mpaka gani hapo mpaka hapa? Wacha tuelezee, wacha tuelezee. Unajua hii siri nimekuja nayo hapa ama na? Siri gani? Naona unakuja kushangaa. Mimi na raha niko naye. Siku za raha gani basi? Mtoto wangu yule Oripa. Na wewe acha. Mwenye aliacha na. Wewe umetaja nani? Oripa, huyo Oripa. Sasa Oripa ndiye anafanya unashika kimo. Oripa wacha na mele. Kuja Oripa. Simu kweli niambia uende basi. Haraka ni nini? Bora hii mtu ya Mombasa si harakishe. Ni harakishe. Watu wao ni polepole, kuna haraka. Maina. Kwa tukae basi. Kaeni. Hata usikae. Maina. Oripa si ni yule yuko National Defense. Ah, kuna ako natural. Ako natural defense. Hapana, National Defense University. National Defense University Kenya. Natural. Na mbona hujai mtembelea? Sijui ni wapi mahali fulika mtumia yenda. Ndiyo huyu mama Oripa. Na mkumbuka. Ireri. Mrs. Ireri. Ireri. Baba isabu kwa ukondo yule alikuwa kifanya chan chan cha. Alamu ya kandikwa kwa KMC kushika kombe hivi. Munaendelea na mnagani lakini. Tashukuru kwa salama. Hasa ile haniko nayo. Ilikuwa niko na wasasi tuangu atasoma aje. Babake amekufa. Sina kazi. Lakini sayo kwa kandikwa kazi huko. Masema ni ndesha rabani? National. National Defense University Kenya. Kasa chukua mshahara wako kufundisha brada yake mwenyewe. Hata hapana, hakuna kitu kama hiyo. Kwa nini sasa? Atatumiaje mshahara wake? Oripa hata tumia mshahara wake hata kidogo. Kwa sababu moja mtoto wangu. Juzi juzi. Tarehe 15 juzi. Hata kabla hujaenda.
Mimi nilikuja kwake juzi kumuuliza wewe bibi ya marehemu Ireri tuende tujiunge na wanawake ya mwaka. Wewe ulikuwa umeenda mwaka huu last born wetu mwaka ama mwaka nini? Mwaka chama ya wanawake ile jeshi aliwacha ba. Na usingesema mimi singejua. Sasa wewe ukuji hiyo mambo yote hata simalizi. Wewe ndio unafanya hiyo imesha. Ngoja ulikuwa unasema nini? Sema tarehe 15 June. Si mwenyewe alisign ile inaitwa veterans bill. Si commander in chief ambaye ndio nani sasa? Man. Uhuru Muigai Kenyatta. Kama ni Uhuru yeye anabitishanga kitu yake. Haya. Wewe endelea kuhusu hiyo veterans bill. Ikasainiwa veterans bill. Ambayo ina cover nyinyi wakina mama wajane. Huyo mtoto wako ako na sponsorship direct. Atalipiwa shule kila mahali. Hata siongee. Mimi nakutuma. Ukienda kumuona unasema ni CM. CMC. Mwambie mama Oripa amesema. Amekushukuru sana. Na nakupea tahadhari uendelee. Nasipelekea haji sense baba. Ajipe raha. Eh? Arisema pana mtu yangu. Mkumba. Ngale wacha mimi. Mimi nakwambia hiyo wanawake hii. Wakumba bana shikanga na maana hizo. Unaongea kwa mbali. Unataka kusikiliza bwana yenyewe. Wewe. Sunipenda. Hapana sikiliza tena siku hii. Chance to hivi. Tamalizia mbele. Wewe Maina. Sasa mimi ile kitu ilinileta ni moja. Ambayo mimi shili handover kila kitu kwako. Ume handover kwangu. Na kazi umenyesha vizuri. Alafu. Na nimekukaribisha by the way sio kwamba unihandi over alafu hata Christmas party uwezi kuja. Hapana nitatembea mara kwa mara nitakuwa napitia natembea kuja. Alafu peke yake ama na mimi. Ah na familia. Na bibi ya Ireri mnawaacha. Bibi ya Ireri hata yeye anakuja na mkikuja huko mna make sure mnakaa kwa karibu ile meza ya mwaka. Unajua Mrs. Kiboche? Kiboche hii mkubwa ya jeshi. Ya jeshi. Bas. Na nikataka hapo karibu na yeye. Niliwahi salimia yeye hata unikumbushe. Mambo yenyu itaenda mzuri. Tukifika unionyeshe. Now, hii ni invitation yako. Kwa sababu ya kazi nzuri na retirement yako umeitwa, umealikwa uende ukapewe zawadi yako. Mimi ndo napenda nikutangaze vizuri. Siku ya leo unaona hema pale.